give the one over there press card, did you? I'm going to go to the MCA. Sawa sawa. Kwanza kabisa ambia watu wa mtoto ni saa. Saa. How to teach you how to connect with them. Najua unafanya. Hii ndio siku naweza dhulumu mheshimiwa bila kushikwa na security, si ndio? Siku zingine si security wa kwa round huku hivi. Ayayayayaya. Just to use her and your fellow mheshimiwas wenye ambao tunataka kuweka hapo ndani. Tafadhali wanarika eh. We are praying that when you get there with your fellow aspirants, wale wote ambao wanaomba viti, usitusahau. You also want to be great like you. So ndio. Ikisema kitu unasema cha. Cha. Wapi makofi ya mheshimiwa Wavinya Ndeti. Asante sana. Wakati wako nitakuita sasa kusalimia vizuri. Karibu sana. Thank you, sir. Asante. Mheshimiwa mama na nta aligambe ndio akaambona au wakati. Oh, ya tricky kama kwa ya tricky. Wale wengine wote ambao mko hapa aspirants, all the best. May God bless you this journey.